lebar beban. Ya buka tuan. Join the cast. Oh ya. Yeah. Dia. Oke. Okay. Oh. Games. Oke. Okay. Nasikia kuna mtu yapo hivi sijui anaitwa Triomiao. Naona sijui Trifaco ama nini man. You know cheesy man. Gang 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 gang. Nasikia kukaa sibibi na kupewa alafu sisi ni wakayole. Didi life mekudanyia iza na maisha. Oh Leish man, sorry for speaking bad language but allow me for a sec, okay? Nipe bad burn. Normal. Neza katu wanze. Dali kana. Kayole. We are on. Kaboom, ladies and gentlemen, welcome to Kipawa Podcast. Mazena kombia, it's getting hotter and hotter each and every day. Na chiki mkisubscribe na kila kitu. Na kombia tutashinda tukiwa pia vitu moto, moto mwanze, sindio? And as usual, at introducing him, msanii mwenye anatema, mnajua who is in the building. And you are going to pull it from the top, mwanze mjue ni kubaya. Msanii, tuende kazi. Yeah. Games. Niki games upo hivi menu, no. Okay. Nasikia kuna mto yapo hivi sijui anaitwa Triomiao. Mwazijui Trisako ama nini bwana. Hizo ni mauchizi man. Gang gang ey. Uy. Nakufaya. Nasikia kukaa si bibi na kupewa alafu sisi ni wakayole. Didi life mikudanyia iza na maisha. Oh Shaish man, sorry for speaking bad language but allow me for a sec. Okay, mistari ina ban so nipe takriban nifike Aga Khan bila moshi utaban. Okay, check it a cam, day na cam, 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 ati neli nipate kwa chachi alteri hoteli chorea story za utapeli. Ukweli mi upenda mademu amboseli naka ukuli pizza si halali eti salari galari kalahari mini mbaya kwa hii industry bana na ni kali. Okay, yeah, ni okay. Moto bro Triomiao alikufanya nini na Triomiao bro kwa headphones pale kijana mpole pale okay, Triomiao Triomiao wana namuita Triomiao kwa kijana alikufanya alikunyima collab ama ni nini shida iko wapi bana. Kuna mimi nilipata ngatu jina wengine hapo hivyo nini IG. Sijui ni Triomiao ama Triomiao. Noma sana. Bro, nikamrushia DM jamaa karinga. Usoma mshikia mbaya sana. Ulikuwa unadai collab ama? Sababu sasa zingine labda message na kampia mingi pale hivyo labda kunawezekana labda kuona. Bro, sasa yuko kwa one on one with Triomiao kwa show utamweza. I mean mbaya. Kwanza hata wa combine sijui na huyo baba yake kali ama nani, mimi ni mbaya bado. Okay. Eh. Tumlete one on one na mimi. Unaweza pigia trio sasa nani? Ladies and gentlemen, tuko na msanii hapa ndani ya nyumba anasema ati calligraph na nie letwe hapa Triomiao. Ati umesema ati hata wale watu wawili watafanya nini? Hata wa combine wote wawili bado wafiki. Afiki bei. Yeah. Aki nani? 1960 hapo man. Mimi hata sioni kama nafaa kusema kitu. Mimi nainua mkono. Twende tena from the top tena. Freestyle lingine tena. Kwani iko nini? Wajue. Hebu wakonfamie basi. Unajua they must watch this eh. Mm-hmm. Aki ya nani? This is a murder case. Kifo hapa. Kifo. Aya, ronde. Gang. Mimi mfani nimekuja kusani kuja kusani ili nibambe mafani mimi mfani nimekuja kusani kuja kusani ili nibambe mafani eti call me games basi give me unga kilo give me chance what pay you mama shiro kailo spito sijelipa bilo mkiri ya sipas yani aje meza tembe okay. Kweli kabisa. Out of 10 unazajirate ngapi kwa usani pale? 11. Akia dhali.
Umejipatia mingi sana. Na mingi tunasikia ni nani unataka kupatia collab juu sisi hapa Kipa tunaweza kuorganize, unataka kufanya collab na nani? Kiaza wa Ohanga man. Ohanga mwenyewe. Okay. Wewe ni baba yao. Ohanga itakuwa fit. Bro, na mapua ni nini ilikufanya unatoboa mapua pale juu? Na umepata kupata mwanaume ametoboa mapua pale, ni tricky sana. Pale chen chen pale hivyo noma sana. Mapua. Mimi ni msanii international, msanii majuu bana. Mimi unajua mimi cha kigaso ametoboa mapua ni wale waka cocaine alafu uko. Cocaine hivi unaniona tumia madawa bro. Azio msanii majuu. Kuji brand. Unaji brand. Fiti sana. So, seme saizi nani, trio akuombe kolabo, akuombe saizi kolabo wezi mpatia kwa sabu iyo iyo kitu bado mamshikia. Zi, wacha ni mkipa hivyo kidogo kwa industry ya kaike kiasi. Zina taka kolabo na mse mbigi. Yeah. Kia nani. Sasa, so, trio ni mdogo. Can we throw you to the fans? Fans wa fans guys. Fans what do you think about msanii ambaye yuko ndani ya nyumba? Hebu ambie Instagram na nini zako ndio ajue pale utakutoa. Okay, Instagram handle yangu ni @nickygains. All social media platforms ni nickygains tu. Nickygains. Nicky NICKY. Lafu gains, gains ya kupata. Tunataka tukupatie upige rap battle na msanii ambaye anajulikana kama Maddox. Maddox. Mkurueng. Unamweza? Woni mbaya. Wondo nani wewe? Uji Maddox. Genge la Bundoksi. Na wanajua pia Maddox. Ni wa genge la Bundoksi. Wewe unasikia ngoma gani? Ma hip hop tu ama magengeton? Unafanyaga nini exactly? Hip hop tu plain. I am a hip hop artist man. Oh, lakini sura jo sasa hii ndio lazima. Maddox. Oh, Maddox unsani wa genge. Huyo bado. Hakuwezi bado, sindia? Bado. Aya, Odio Mranga? Odio, maybe Bunduks gang yote wakuje. Ndiyo wanakuweza. Aya, saa Bunduks gang umesiki hapo hivyo. Anasama mkuje njini wote. Hata deal na njini single-handed. Bro na Stivo Simple Boy. Simple Boy unazamweza kweli? Simple Boy? Wea naza nichafua. Ewe ni mbaa, noma sana. Ndio manake. Ndio tumanalizia madidi? Ndio manake. Stivo Simple Boy piga pesa. Tunamalizia kitu by the way, msimesikia msanii venye amesema, ebu piga kapela freestyle hapo kingote ama fans tukimalizia hii kitu. Wasem subscribe. Hatukupati beat, wewe anguka. Hatukupati beat, anguka na. Okay. Je. Naitwa Nicky Gains, mtani Kayole. Mimi wanga ni survivor bila risa, sinipate kwenye gang bila ma gangster. Okay, yeah. Naitwa Nicky Gains hapa hivi man. Kali sana, wewe ni noma mbaya. Wewe ni mbaya sana. Wewe ni mkali. Yenye hata trio kuwezi. Trio hezi fika hiyo. Kali. What do you think guys? Tell us pale kwa comment section. Hapo comment waambieni mazejo. Nicky Gains. Anasema Bundoks game yote pamoja hawamwezi. Sema hapo level ni Calligraph Jones pale hawamwezi. Anasema anacheza level lingine. Tofauti sana. Watu wafanye zoezi. Yeye ni international artist actually. Watu wafanye zoezi kabisa. Hiyo iko safi sana. Asante sana. Asanteni sana mafans.